Makambi, makambi, makambi. Uongozi kanisa la Adventista wa Sabato mtaa wa Misungwi unapenda kuwakaribisha katika sikukuu ya vibanda, yaani makambi, yatakayofanyika katika kanisa hilo. Mnenaji mkuu katika sikukuu hizi ni Mchungaji Philbert Mwanga. Wahutubu wenza ni Mchungaji Joseph Apollo wakiwa na Mchungaji Philip George wakiongozwa na Mchungaji mwenyeji William Busehe. Makambi haya yataanza tarehe 8 mwezi wa 8 na kuhitimishwa tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka huu 2021. Kwaya rasmi itakuwa ni Katoro Central Choir. Njooni berikani, tuoshe maovu yetu na Yesu Mwokozi. Bila kusahau, kwaya zote za Adventista wa Sabato mtaa wa Misungwi zitakuwepo. Hii si ya kukosa. Kumbuka, ujumbe mkuu wa sherehe hizi ni Bwana nipe neno moja niwe wako milele. Nyote mnakaribishwa. Mshindi wa dhambi na Mwokozi wetu atatukaribisha. Jamani, karibuni.